salama, tuko salama. Lakini shida inatoka wapi? Nyinyi wazee wa Raiko, usalama iko pande yenu. Nyinyi mkitulalisha sisi tutaumia. Sisi ni serikali ya kesho. Sisi ndo tunakuwa kiongozi wa baadaye. Mnatusikia? Tunataka tafadhali tufanye peace caravan. Sisi na Siricho pamoja tutembee. Tunaomba serikali watusaidie hiyo caravan. Mnasema muende peace, wazee wetu wako hapa. Mnasema vita imetendeka Janju. Hakuna mtu anamsaidia gari. Wanatembea, wanachukua pesa yao, wananyanganyanya huko, wanaenda huko. Wazee wameumia. Kina Muhammad Madera, kina mzee CEO, kina mzee Nuhu yote wanafanya hiyo bidii peke yao. Saidia serikali, ni nyinyi ndio mmetuumiza. Tunataka fungueni ofisi yetu hapa, usalama itendeke na ikuwe kubwa. Sisi sio wanyama. Hatutaki wavulana wetu wauane huko Gamba mara hapa. Sisi wakina mama tunateseka moyoni. Ni nyinyi wanaume ndio mnafanya hiyo makosa. Tungependa muibadilishe hiyo mambo yenu. Mwizi ndio anaiba mbuzi. Mwizi ndio anaiba gamia. Shika hiyo mwizi yako na usifiche. Sisi pia tufanye hivyo. Kama mwizi amefanya makosa, unaua mtu innocent. Kwa nini jameni? Unajua ni vijana. Vijana ndio wanahusika sana. Na hii vijana mara mingi hata hawaongei na wazee wanapoenda kufanya hii mambo. Lakini kama wazee wamepata sasa hiyo jukumu ya kuhakikisha ya kwamba wamerudisha hiyo mali, basi sasa hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri sana na tunaomba ya kwamba hiyo iendelee. Kwa sababu tukiendelea hivyo, hiyo itakuja kukomesha. Kwa hivyo mimi tumekuja hapa kueleza ya kwamba hata kwa county assembly ya Isiolo, sisi huo tunatembelea sehemu mbalimbali kuiko na shida. Isiolo pia iko shida mingi, sio hapo Modogashe ama Siricho peke yake, sehemu hiyo nyingine ya Isiolo. Na kazi yetu ni kwamba tunatembelea huko na kuwaonya na kuwazungumzia ili waweze kurudisha hiyo mali na kuhakikisha kwamba mambo ya vifo na vitu kama hiyo isitendeke, kwa sababu haina maana. Na wewe si kiongozi wa kesho, wewe ni kiongozi wa leo, si ndio? Hawa ndio wametubadilishia inchi. Si waliongea na tukasikika? Mnaendelea kufanya kazi mzuri, tunawasupport. Hata hiyo association kati ya Isiolo na Garissa County tumesikia, tunaenda pia sisi kuambia serikali yetu hizo caravans na kila kitu ambayo mmetaja tutaifanya. Na tunajua bila amani hatuwezi endelea, si ndio? Nani amezaliwa na ardhi? Hii ardhi si yenu. Ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu ako na right kuishi ndani. Na tukae amani. Hakuna dini ya kukubali uende uwe mtu mwingine ama uibe mali ya watu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alituambia tukae na heshima kwa hii dunia. Na sisi kama viongozi, mimi nasikia gavana yetu na gavana yenu ni marafiki. Mimi sijui. Na bunge yetu na bunge yenu ni marafiki. Kama ni marafiki, hata hao angefaa kuja mkutano. When it comes to political parties, the political leaders belongs to our political parties. And for the political parties, we have a code of code and conduct that controls. They are measured wherever they talk. We closely work with the ADEN. So when it comes during election, we investigate whatever they do. As the Office of the Registrar of Political Parties, our core mandate is to register and regulate political parties as well as administer the political parties fund. So when we register, we don't leave them behind. We also regulate on what they do. So I think when I listened more on Isiolo Modogashe issue, Lagdara issue is more on border. But still, politics is not left behind because they are the ones who are there, who want to behold accountability. What happened in my ward? What is the MCA doing? What is the governor doing? What is the MP doing? But sisi tunafanana. Paka physically sisi tunafanana. Sisi dini yetu ni moja. Walisema upande huko kwingine, sisi tunaitwa waria. Mborana sanaitwa waria. Msomali sanaitwa waria. Kwa nini sasa sisi tupigane, sisi tunafanana? Hadi hao watoto wanasema tunaaibisha hata dini yetu wa Islamu. Sisi wote ni Waislamu. Tunaenda mosque moja. Kwa nini tuaibishane? Elders, wazee, wale wa Deva Community, committee na Peace Committee. Wametuambia kwamba mmeweza kushirikiana na upande wa Modogashe Isiolo County.
na Garissa County mara kwa wingi mmeweza kurudisha hiyo mifugo yenye imeibiwa. Mzee Madera aliniambia stealing sasa imefika 70%. Bila usalama hakuna maisha. Bila usalama hakuna maendeleo. Bila usalama kila kitu, maisha yote. Hata even education sector is affected. So lazima tukae nini? Na amani. Hiyo ndio my message. Na nafikiri wazee wote ambao leo wako hapa wamesikia hiyo maneno. Watu wengi hapa wameongea wakipeleka hiyo message kwetu. So ni muhimu kuchukua. Hawa kwa ini lakatu. Sio tu tunawacha tu hapa. Unajua hii zama mara mingi yale ambayo watu wanaongea mara mingi watu hawasikii. Inatoka kwa inaingia kutoka kwa masikio ya right, inatoka kwa masikio ya left. Na ni kitu ambayo imetusumbua. So kwa ajili ya hivyo tukae amani. That is our message. Leo this is an important day. It is celebrated globally. Ni kila mahali leo unaona hii peace event ambayo tunafanya hapa, ni kila mahali ambayo inatendeka. Na sisi tumechagua sisi wenyewe. Tumeonelea, tukakaa. Actually we sat and we decided to fanya katika nini? Katika Modogashe. Ndio tulete jamii wote pamoja. Actually nilikuwa, I was in contact and in touch with my colleague, Bokao. Nikamambia, wache tufanya hapa Modogashe. Because hapa ndio shida, ni epicenter ya insecurity. Ya the whole, ya actually Kenya mzima. Kila mahali Isiolo watu wakisikia ama Garissa wanasema pale kuna insecurity. Na hii insecurity mnajua kwamba inachukanga different dimensions from Al-Shabaab, inaenda kwa clanism, mambo ya land issue, ni kama double tragedy. Muhimu zaidi kwa sheria ya jamii, muhimu zaidi, kwa nini wewe unaua mwenzako ukimuibia? Ama kwa sababu ya makosa, mmekosana kidogo, why do you kill? Why do you fight? Haisaidii mtu yote, haikusaidii. Hata kama utaepa hapa, ingawa sisi, tutajaribu kadri ya uwezo wetu, ukabiliwe, pitia sheria uliowekwa. Lakini hata ukiepa hapo, utaepa kwa Mungu kweli? Utaepa kwa Mungu kweli? Nimefanya kwa jamii yenu kwa muda mrefu, nimefanya Mandera, hata huku Isiolo nimefanya. Kwa dini ya Kiislamu hakuna pali umekubaliwa uue mwenzako. Hakuna pali umekubaliwa umuumize mwenzako. Kwa pamoja na wasi, tafadhali mambo kama haya ambayo inafanya tunakosa amani tuyakomeshe kwa pamoja. Education of growth, education and opportunity. Without peace there can be no development, and without peace there can be no progress for our future generation. To maintain peace we must also commit to dialogue. Ndio maana tuko na team zote za wazee committee. So to maintain peace we must have that dialogue. Conflict arises when there is misunderstanding, when there is grievances and they are left unsolved.